Kuna bishop mmoja ambaye amefunga kamera. Kuna bishop mmoja ambaye amekula kondoo. Kondoo zimenona akaona achinje. Sasa hivi amefika saba. Sasa shida imetokea kwamba wawili wao walikula usiku mmoja. Na hiyo si ndio shida kubwa. Walikuliwa kwa kitanda moja. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Sasa huyu pasta unaona gari expensive alikuwa nayo, alichukulisha bibi ya mtu loan ya 7 million. Akakula bibi. Sikiza. Sasa tunachukua kabla. Sasa hivi tuko na chai ngapi? Kuna wakamba afanye hivi hapa, na waletee maji ya nini ya ili kwa sile maji moto ya tengeneza kabla hujawanika kitoto sai. Si mzuri, mimi naweza wanika. Masi wa Maina, kuja hapa. Masi Maina, kuja. Na Masi Maina, nisikupate sahi ukitetea ichai juu itakugeukia. Ukijaribu mbele ya Mungu, fungua kamera, uinue mkono. Fungua kamera. Inua mkono hivi. Nikuapishe. Mimi hicho hiyo kijifanya tu unatetea na kugeuzia wewe. Inakuwa wewe ndio unabeba msalaba yote. Ni wewe ndio umezoea kuniambia wacha. Sema mimi kama Masi Maina, lazima uape. Hakuna cha sema. Mimi kama Masi Maina. Sawa. Haya, inua mkono basi. Sema mimi kama Masi Maina. Na hapa ya kwamba. Inua mkono. Na hapa ya kwamba. This time round. Sitatetea mtu yeyote kwa chai. Kwanza wacha nikupe vidokezo. Kuna bishop mmoja ambaye amefunga kamera. Kuna bishop mmoja ambaye amekula kondoo. Kondoo zimenona akaona achinje. Sasa hivi amefika saba. Sasa shida imetokea kwamba wawili wao walikula usiku mmoja. Na hiyo si ndio shida kubwa. Walikula kwa kitanda moja. Hata hiyo si shida kubwa bado. Maana yake kondoo ni za kuliwa. Huyo
huyu bishop amechukulisha wote wawili loan, moja 5 million mwingine 7 million na wakasaini. Hata bado hiyo sio shida. Shida ni kwamba wote wawili wamewekesha title deed kwa pasta. Sasa tunaanza hapo. Kama ni hivi hata mimi nimekubali, hiyo aenda uandike kabisa. Mani shida kai. Kamera, hindi chai mafisafi. Oh, ni kamera, chai. Nuriyo kitu tunatoa wewe. Kaja kutukena mnaongeaka na chidagwa kama ni ukweli ama si ukweli. Na musishangae hiyo. Hata wamesema kuongea na Holy Spirit, kuongea na tongue ni kujifanya. Mimi sijaongelea mtu lakini nitawaanika. Roya wangu ametoka live. Kama ajatoka tunakufia roya basi. Asubuhi ya kupendeza ni siku njema, siku yenye baraka. Zunguka tu hivi kwa hii mtandao, utarudi uniambie huyo ni nani. Manake amejaa kote. I can guess. Kuna chai imekuwa ina mwanga kutoka jana. I hope hiyo hiyo unataka kusema. Asa kwa comment, asa anza kusema. Na mimi na mweleze. Hizo moto zimekuwa Mombasa ama wapi? Roho zimekuwa Mombasa, zingine zienda Naivasha na Nakuru. Kuna siku, wacha nitaje huyo. Kuna siku mtu anaitwa Moraga Furnitures alijibu mtu wa masufuria vibaya. Alafu kuna comment ilikuwa chini. Huyo mwenye kuandika hiyo comment amerudia kuandika comment nyingine. Ameandika comment nyingine iko mahali. Linakuja na screenshot. Ameandika comment nyingine. Kali sana, moto. Na kuna mtu anauza simu huko Kenya. Amekabwa koo. Lakini manaka hizi toka, ameamua shingo ikatike. Mimi bado sijogei mwingine. Ati ubaya wapita amalizangi story. Wewe. Nikome. Wana fear of the unknown. Wale, wewe utakuwa nayo. Bora mkuwe mko na nini? Mkuwe mko na roho ya kuda. Wewe tulia mwe wa tofika. Nini kuleni unyocheni mimi? Na saa chai. Bila uko na wewe. So tumeamua chai ya Ukambani situlie kidogo. Wakamba hii yenu tulieni. Tushaelewa kwamba wasanii wa Kamba wanakula matako, wanapoa
pesa, wanakuja kusema ni ngai. Na kuna kitu nataka Wakamba wainuke, wasaidike sasa. Kama una launch wimbo, una launch wimbo peke yako kwa YouTube na pesa zako. Sio unatuweka kwa group za kulaunch wimbo wako tukupatie pesa zetu. Hapana. Hizi wimbo tunaendaga kulaunch zinatusaidia na nini, na pesa inakuja kwa akaunti yako. Sawa. Kwa mnatuweka kwa WhatsApp group. Atukuri wake zenu wewe. Kuna roya. Ametoroka. Ametoroka. Wacha tu nieleze. Na wewe uko gari. Client ameingia, sio client. Sio client ameingia. Ni uoga imekuingia. Niko Machakos. Naenda wote. Siku nimerudi kutoka wote. Niko Machakos. Wote inafaa kutolewa kwa list ya town. Naenda wote hoteli. Uje ulizani. Ukapigia sister ya Kativoi. Nakula mbia. Akasema sitaki kukutana na wewe utanianika. Na alikuuliza wewe ni nani? Eti mimi ni Peter. Nitagadi kioi. Aya aya aya, umesana namba yako wapi? Ukamwambia mahali unawekanga nazo. Wacha nikuja hapo akazima simu. Wewe sasa utakana utanianika. Mwambia hapana. Kuja tu ni ubeshi. Akazima simu akamwona mpiga pii. Mimi sijanikange watu. Mahali unaiweka. Sista wa Kativoi. Alitoka alimurife. Mimi si mwana. Lakini ndaanika barabara ya wote. Mimi si mwana. Tunaona green stone hizi. Alafu nakula kideri. Morning. Oh wow. This comment has melted my heart. Wow. Kumbe kuna watu ambao bado wananijali. Good morning. Jack, can I pay for that food? Really? You want to pay? Please pay. Roda, kuja nikwambie kitu. Roda.
Broda. Broda. Sasa. Missing your game. No worry. If you missed my match, no offense. You are okay. You are still my friends. Even if you are short, missed the match with no apology. Instead of coming to give to me, nimeona umetuma well mama, nimeshukuru sana. Instead of coming to give to me, unaenda asubuhi kunifungulia live mkuwa na hati. Niliwaelewa tu nyinyi wawili ni mafeti. Hapa ni Titot restaurant. Wacha mimi nikule kidogo. Maji ni mwijia wana memba. Pita 5K please. Mea tafuta 20. Mudu wa nikopee 20. Pita hiyo shaitu mashanewa huko ukambani ama. Sukuja. Jian ndabayo nga badai. Hiyo hoteli ni ya wazee tu. Ndio. Busa. Yeni busa. Simi nataka busa. Kwenye mnakuja mkuje, naenda saa hii. Kwani uko City Hall? Aye, our country husband. Vita unakaa utawala wapi ni kwenye chef wako, handle that again. Rendi yangu ikuwe ya 5K ni kulipe 30K. Haa mutangu. Rendi yangu ikuwe 5K ni kulipe 30. Somebody is calling me. Utawala ni komandaje. Kuna uji. Lete uji. Uji.
Hai Makena. Wewe ni mdosi. Hadi wewe ni roji. Bila githeri na uji. Uji na githeri. Nikimaliza ni kule ugali. Hey, look here. Bita silithari na uji kweli. Sisi ni wakikuyo kapsa. Baby, mimi nakunywa uji. Wewe endelea kung'ang'ana hapo na pizza. Add another seat. Ya tu. Kwa ya ingine. Lakipa mba. Squeeze. Sawa, tutatumia mkono. Maisha huku nje. Una fake maisha. Mimi nakuja TikTok Kenya TikTok kwa pesa. Why should I worry? Why are you taking my Why are you taking my dose? Yeah? Why are you taking my pain? My pain killers. At the end of the day. Kuna job at the end. Mambia kupesu pia Oxte akuda Bones Ibera sijakula 3 days Leo ni kukula wajwa misi kulangi Leo nakula Hey, look here Dewa ita kukua Sana Anafana na mimi sika mbaba yungu ni alikuja kakita uku Unatawa nyama kwa pili yangu Wea mwenye ni sudo Unatalipa nyama Wea ni sudo Unatalipa nyama Kita uko utahari kwa titor gani Hiko hapa karibu na Mulinga Gardens Mulinga Bisi mse Nae kalenda 2000 Kito kapa lazima ni wanike Almost up Na unapigana kwa mpelesho deadly Hai Uko wapi Hapa Titot Restaurant Tengenezeni mayai 4 boilo. Joshua Tal, thank you.
Nafikiri kama ni kwa njaa. Leo gani na matumbo? Singleton na DJ na JD. Sawa? Na baada JD ni malika kidogo kwa kuti hapo. Hakuna shida. Bwana akubeba hii ni kama dance. Mede mora. Mama hajakupigia simu. Askizi ni manza kwa handsome. Bumpige. Simba ni msioka. Excuse me bwana. Ni Simba hai. Nikitengeneza watu meno. Bisha mimi. Nikitengeneza tu meno. Meno tu. Kuna kitu mzuri kama kuna wanakwati wana sura nzuri na meno mzuri alafu kuna akili sharp ya kuiba pesa unaiba tu. I am the one. Nuna yangu nashikilia clicks. Wacha niwaambie ukweli. Hii ndio ukweli yenye mtaki. Karibu 90% of Kenyans ni wezi. Sweet poison. 90% ni wezi. Naambia ukweli. Ni wezi. Wanaiba tu. Anakuibia directly or indirectly. Na unajifanya hapo ni mzuri mzuri. Ni wezi, ni wezi. Kwani wangu ni vile waibi direct. Wow. Thank you for the roses. Bila sinionyeshe mambo ya
ambayo inaitwa kitongoji. Ukitaka kuiba haraka, fungua ofisi, weka kapeti ya red, weka bendera zetu za Kenya, na weke moja ya Somalia na nyingine ya Uganda, alafu moja weka ya US hapo mbele, sawa, alafu weka kiti kubwa ya kuzurura na meza tu mzuri, kwisha. Alafu hapo hiyo unaandika Faiza Agency Limited. Hakuna story nyingine. Kwani hamtaki kukaa kama rishika mungu? Una uongo hapo? Una uongo? Mkenya akishaona amekanyanga kapeti ya red, rafiki yao chosh, unanitumia hizi ice cream bala utumie kitu ya maana, na ulikosa kuja game yangu ulikuwa nikashi. Atirisha ametoa wimbo. Hata utoa wimbo, kama wewe ni mwizi ni mwizi. Hata utoa wimbo, inakaa aje? Sawa. Hata utoe wimbo. Na huku unatembea tembea sana kwa ndege. Vita, congratulations. Hiyo ujinga mlikuwa mnaendea na menda, msiniletee mimi. Wewe. Unakuna tembea, unachukua ndege, naenda Malindi, unashuka, na una post post. Hakikisha una post post. Sawa, post your success. Ni wakati wa kukunywa. Inasema ya nne. Bairo. Sinawafunza wizi. Sinawafunza wizi. Sioni siwafunze wizi. Siwafunze wizi. Eh? Lazima niwafunze. You must look like the master. Even Jesus Christ. Na kufunza hata wewe Lisa. Ukiwa hapo TV 47. Kaanga hivi. Tuma tu application zingine kwingine. Tuma kwa Citizen, tuma hata kwa CNN. Kwani si unaweza fanya CNN? Tuma. Kaanga hivi. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you're not every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.